There was a time we have come here na tukakaa na wananchi tukazungumza, lakini unajua ni mipangilio moja kwa moja tukisonga kwenda mbele. What tuko hapa kuongea na wananchi kwa sababu demokrasia ya sasa inasema nguvu iko kwa wananchi, ama namna gani? Kabla tufanye kitu yote, tunakuja tunaongea na wananchi, wananchi wanatupatia maoni yao, sisi yetu ni kutekeleza peke yake. Chanzo ya sisi kuja hapa ilianzia mheshimiwa na wajumbe wengine kutoka sehemu hii ya Nyanza walikuja katika wizara yetu ya kilimo, wakaongea na waziri wetu kuhusu maendeleo, hasa maendeleo ya kilimo katika sehemu hii, maendeleo ya viwanda za miwa, maendeleo zingine, mambo ya uvuvi, mambo ya fisheries, mambo ya ng'ombe. Na kila mtu baada ya hiyo waziri wetu aliwasikiza, akamwambia sawa, muende mtie pendekezo lenu vile mnato mnataka. Mheshimiwa Mark Nyamita alichukua hiyo jukumu, akaliandika barua katika waziri wetu akipendekeza kwamba wizara yetu ifanye kazi pamoja na ofisi yake ya CDF ili tuone kwamba tumepata training institute katika sehemu hii. Hiyo barua ilifika kwa waziri na waziri akaniandikia kama technical advisor wake, akaniuliza nitoe maoni. Lakini nilimwelezea mheshimiwa kwamba siwezi nikatoa maoni kabla sijafika ground, o yani farm, nione kwa macho yangu ili tuwe pamoja na mheshimiwa na mjumbe wenu na waziri wangu tukitoa suluhu kuhusu ile pendekezo alikuwa amezitoa. Nafikiri hoja imetolewa na mheshimiwa. Mimi nimewaelezea vile amefuata. Na nataka niwaambie jambo moja. Mheshimiwa wenu huyu anajua utaratibu wa serikali. Kama ingekuwa wengine wale wanaandika barua hatuwajui, wanasema wanaandika hivi na sisi narudisha hivyo. Naambia wewe please, in line with the constitution, in line with the section this, it is not possible. Lakini hapa akasema kuja shuka chini. Kuja kwanza chini ndio uone, you appreciate what I mean. And truly mheshimiwa, I have appreciated why you are bringing that proposal. Sababu wakati huu ni kuweka msingi. Wakati unaona mambo ya tobacco inaenda chini, mambo ya miwa inaenda chini, nyinyi watu wa Uriri, chukua nafasi hii muweke mzingi yenu kwa mambo ya dairy. Dairy, waje niwaambie, kuna value addition nyingi katika dairy. Ya kwanza tu kukunywa tu yogurt. I'm sure katika sehemu hii it is not easy to get yogurt mpaka uende mbali, sindio? Lakini yogurt hapa Uriri mnaweza mkatangaza yogurt mkakunywa nyinyi wenyewe, na mko na market, mnaweza enda mpaka Kisumu, Rongo University, watoto wa university wanataka kunywa yogurt, sindio? There is value addition. Butter mtapata. Ghee, tumeongea na member yangu mmoja anasema no, even zamani hapa tulikuwa tunatoa ghee. What happened? Hizo ndio maswali tumejiuliza. Lakini thanks to your mheshimiwa, he wants to bring back that lost glory. He wants to revive. He is not a leader ambaye atalia kwamba sasa watu wangu watafanya nini, mambo ya miwa imeharibika. Amekuja katika ofisi yetu na amepropose kwamba twende the dairy way. Mnakubali dairy way? Mko tayari mambo ya dairy? Mko tayari? Kama mko tayari, basi si mimi sina mengi, nataka nisikize leo hoja yenu, sababu sisi tumeongea. Hatujinyi mtasema nini? Ndiyo amesema kwamba tuweke hoja dakika tano. Ndiyo mimi pia niende na majibu kwa waziri wangu kwamba baada ya kuongea na farm management tulimaliza hivi, hao wametoa pendekezo lao, tumewasikiza. Sasa nataka nisikize nyinyi. Nilisikiza request ya mjumbe, nikitoka hapa
If I advise my minister, I will be advising the minister correctly. Mnakubaliana na mimi? Mimi niko na furaha sana sana kwa sababu mimi nakula kwa ITTI. Unasikia hiyo furaha na nisiye hata kuongea. Mzee hapa anasoma kwa ITTI. Good. Na ndio nakula hata sahi ndio ameleta hapa. Nina furaha sana. Na I promote kabisa watoto wangu wamekosa kwenda wamemaliza form 4 lakini hawajaingia ITTI. Na walikuwa wanataka wamepata D lakini nina furaha wakaingia kwa hii. Asante sana mheshimiwa. Mimi naona tumeshaingia moshi na waka na tutashiba. Asante. Santeni. We have come here to fulfill the constitutional requirements of development starting from the ground up. And first of all, Chief Guest, Uriri constituency has benefited from devolution, but we have never seen a devolved higher learning institution. Honorable Nyamita, thank you for bringing this dream. We have seen all, including the PS, tumeona imekuwa devolved, tumepata mmoja, si ndio? Lakini tujaiona mahali pa kusomea ukimaliza form 4 hapa Uriri. Kama hii imekuja ya kwanza, tutashika na mikono na miguu na meno. Ya mwisho, sitaki kusema mengi. If you want to go industrialization, my friend PS, start with skilling the personnel. Get them the rightful skills. Most industrialized nations have the small Yuakali industries, cottage industries. Those cottage industries will not come forth without having short-term courses, which makes your theory in your hands. Put your head in your hand, vile mzee amesema. Kama umesoma, na hiyo kitu umesoma iko kwa mkono, peleka hiyo karatasi, enda uanze mpya. Lastly, this institution which will be put here, other than educational value, it will bring business to this community. Our children are supposed to learn. So for the PS, we want ITTI here. We are requesting that please, if you don't mind, give us ITTI here. Education is a right. And I feel very bad sometimes when somebody is trying to suppress education because I really suffered during my time as a student. The technical we want here will help a great deal. They are going to learn only 4 things. Not more than that. Our children will learn all giddy punyaji kawekele. Okmolokanyo, our children education, I know what education is. It is a lifelong process. One, learning to know. They don't know anything after form 4. Learning to know. That is one important thing they are going to get here. Two, learning to do. After learning, you now do it. You now do it. Yeah? Because you have learned, you are now doing it. You are putting it into practice. They are going to do that. Three, learning to live together. That's where they will look and get their wives or husband. Here we are now together. Nobody is fighting one another because we learned how to live together. Yeah. That's very important. The fourth one, learning to be. You are now a PFC. You are now ward administrator, a policeman, a doctor. Be. Learning to be. I learned to be a teacher. I'm a teacher. You see? Those are the fundamental pillars of education. When you are suppressing education, you better go to Batari Hospital or Odiaga. Oh, Honorable Nyamita and your guest, I'm Pastor Dalmas Oduge. I'm here to support what my colleague has said, that we need an institution here which will bring us people with the
the knowledge to be able to advance. What I'm foreseeing is that once we have been empowered to have a college here or an institute here, then we shall be able to manufacture our own goods in a small way, in a small scale industries. So we want to start it from here before we go to the national level. Thank you so much. Naitwa Beatrice Mnangwe kutoka Central Ward. Langu ni kusema ya kwamba tumeunga mkono, tuko na vijana ambao walimaliza, na saa zingine wanaitwa mbali hawezi fika. Na kulingana na hali ambao tuko nao katika community yetu, tuomba ya kwamba Mungu ambaye ni mwema ataingia na hii kiti imeonekana. Uliongea ukisema kuna moshi. Kwa hivyo mimi nazidi kusema ya kwamba moshi uwake na tuendelee na vijana wetu waendelee. Sote tunajua mwaka wa 2008 kulikuwa na vita baada ya election. Ng'ombe hizi zilikuwa zinaenda. Watu ambao waliokoa hizi ng'ombe zisiende ni community. Kama community hangesimama vyema, hizi ng'ombe zingelienda. Tena tukimaliza hivyo, hii shamba ina ekari 240. Sehemu zingine zinalala jameni. Tukikata tu 10, kuna ubaya gani? Wengine wanasema 40, lakini mimi nasema hata 30 ni sawa. Mgeni wetu wa heshima, ukumbuke hii kitu kiletwa hapa, watu ambao watailinda ni community. Na sisi tuko tayari kulinda hiyo TTI pamoja na dairy. Sote hiyo tumeunganisha. Baraka ripoti kwamba tayari hata watoto wako njiani wanakuja. Mungu akubarikie sana unapoenda.